Oh, thank you. Viongozi wote wa hapa Kandara na Murang'a na kutoka sehemu zingine za Kenya, MCA wa hapa na ma MCAs wale wengine, ndugu wananchi wa Murang'a, Moriega reiki Ngai no mwega Endesho de Mwala ni agosho Unione kwa mikono Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu ametupatia nafasi, ametupatia kibali tuweze kufika hapa Kandara. Unasema hapa inaitwa Kiranga. Na mimi nimefurahi sana kwamba tulikuja hapa na ahadi ya kwamba tutawajengea Technical Training College. Leo tumekuja kufungua rasmi college hiyo. Niliwaeleza wakati ule ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta kama kiongozi wetu wa serikali tuliamua ya kwamba Kenya hii ni lazima tutafute mbinu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kenya wanapata nafasi ya kusomeshwa ufundi na teknolojia, na ndio sababu tukaanza ujenzi wa colleges hizi. Akanituma hapa Mheshimiwa Rais, nikaweka jiwe la msingi. Leo nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya kufungua rasmi jengo hii ili muweze kutumia kwa manufaa ya watoto wenu, watoto wa Kandara na watoto wa Murang'a. Nataka niseme kwenu pongezi. Ile imefanyika leo hapa ni ndoto imetimia na vision imekamilika, kwamba sasa hapa Kandara vijana wote wanaomaliza form 4 watapata nafasi katika chuo hii. Na mumesikia chuo hii inaweza kuwa na wanafunzi kati ya 3,000 na 5,000. Wale wanafunzi wako hapa ni wachache, bado tuko na nafasi. Asubuhi ya leo nilikuwa kule Bungoma kwa Mheshimiwa Didmas. Tuko na college kama hii inaitwa Matili, na tulikuwa huko tukifanya graduation ceremony ya wanafunzi 800. Hiyo chuo iko na wanafunzi 2,500. Hii yenu iko na 160. Mko na kazi. Mnajua mko na kazi? Na mimi nataka niwaeleze hivi. Nataka wazazi mnisikize vizuri. Chuo hii ambayo tumeleta hapa ni ya maana kwenu, kwa sababu wale vijana wengi wanaomaliza form 4 tunataka wote wapate nafasi ya kwenda kwa chuo. Na kwa sababu tunajua ya kwamba wazazi wengi hawana uwezo wa kulipia watoto wao kwenda kwa chuo, chuo hii hapa na zile zingine zilizoko katika taifa letu la Kenya tumeweka pesa katika budget ya mwaka huu, tumeweka shilingi ₺5,200,000 ili kila mwanafunzi ambaye atakuja hapa serikali ya Kenya itampatia basari ya 30,000 kila mwanafunzi. Na vile vile wale wanafunzi wako katika chuo hii wanaweza kwenda kuomba loan na serikali itawapatia 40,000 kila mwaka kila mwanafunzi. Tuhakikishe ya kwamba mtoto wa tajiri na maskini wamepata nafasi sawa ya kusoma katika chuo, ndio wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia, waungane na vijana wengine katika kutekeleza mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Kwa pamoja? Yes.
hii chuo yenu, vile mwalimu alisema, tuko na mwalimu mkuu, lakini hatujawaajiri wale trainers wengine. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba ndani ya mwezi mmoja tutatangaza, na tunataka wale wamehitimu wafanye application. Serikali ya Kenya, tuko na nafasi ya kuajiri trainers 1,000. Na kati ya hawa 6 ama 7 watakuja katika hii shule as a first batch. Kwa hivyo nimemwambia director hapa, bwana Maina yuko hapa, wewe, walimu 7 watumwe kwa chuo hii tukipata kuajiri walimu wale, ndio wasaidiane na mwalimu mkuu na wale wengine katika kutekeleza mambo ya masomo katika chuo hii yenu. Jambo la pili, mimi nataka mjue kama wazazi, tuliamua pale 2013 kwa mambo ya elimu, kwanza tukasema kila mtoto wa primary school asome bila ya malipo. Tukaenda tukasema kila mwanafunzi ambaye anafanya mtihani, serikali ya Kenya italipa mtihani wa standard 8 na wa form 4, wazazi hawatalipa mambo ya mtihani tena. Sasa tumeweka pesa kwa free day secondary school, na tumeweka pesa ya bursary katika college kama hii, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Ni mnanielewa? Ndio. Mahali ya kupata usawa, ili mtoto wa deputy president na mheshimiwa na MCA na mama mboga na mtu ya boda boda wakuwe sawa, ni wakipata elimu pamoja. That is where we are going. Kwa hivyo wazazi wa Murang'a na wazazi wa Kandara, sasa hamuna sababu tena. Mtoto wako amemaliza form 4, hauna sababu ni kwa nini hajaenda chuo, kwa sababu chuo ni hii tumejenga. Mesikia Alif aliweka shilingi milioni 10 ya CDF, tukaweka milioni karibu 50 ya kujenga, tumeweka pesa ingine karibu milioni 40 ya kununua equipment, tumeajiri, tunaenda kuajiri walimu, tumetoa bursary, tumetoa loan. Hamuna nafasi tena ama hamuna sababu tena ya kukosa watoto wenu kujifunza ufundi na teknolojia na kuungana na vijana wale wengine wanaotekeleza miradi na mipango ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Kandara? Jambo la pili, mimi najua ya kwamba kuna mambo mengi mmetuuliza, mambo ya maendeleo. Kuna mambo ya mabarabara, kuna zingine tumejenga, kuna zingine zinaendelea, kuna moja ama mbili zilikwama, tutakwamua. Kuna hiyo mmesema ya kwenda mpaka kule Nyoka Nyoka, hiyo barabara vile vile waziri alisema, na hiyo ni msimamo wa serikali. Tutahakikisha ya kwamba katika budget yetu hapo mbele tutaweka hiyo mradi wa barabara yenu, kwa sababu tunataka kutekeleza haya mambo ya barabara kwa manufaa ya wakulima na wafanyabiashara, ndio tuweze kuwa na access ya vile ya kwenda mbele kama wa Kenya. Vile vile umesikia rais alitangaza juzi ya kwamba barabara hiyo ya kutoka hapa kwenu Kenol kwenda mpaka Nyeri na baadaye mpaka Isiolo, mwaka huu tutaanza kufanya dual carriage way. Hiyo barabara tutajenga iwe ni mara mbili, na itafungua hapa Murang'a, itafungua Nyeri, itasaidia watu wa Embu na itasaidia watu wa Isiolo na Samburu. Hiyo barabara yote itatusaidia sisi wote. Ningependa vile vile kuambia watu wa Murang'a, kwa sababu nimefika hapa, ile mpango yetu ya serikali ya Jubilee ya kusema wale wazee na mayatima na walemavu wawe katika mpango ya cash transfer, kila mwezi tuwapatie pesa kidogo. Hapa Murang'a katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi milioni 350 ya kushughulikia watu 16,000, na tunataka wale wote
kila mzee ambaye amefika miaka 70 kwenda mbele, walemavu na mayatima wote wasajiliwe, kwa sababu tuko na pesa ya serikali, tunataka kuwapatia pesa kidogo kila mwezi, na tumesema hawa wazee wa miaka 70 na kwenda mbele wakienda hospitalini watatibiwa, na gharama ya matibabu italipwa na bima ya NHIF ya serikali ya Kenya. Na kama kuna matatizo mahali popote, tunataka mtujulishe ndio tuweze kurekebisha. Machiefs wako, assistant chiefs wako, tunataka habari hiyo iwafikie ndio tujue ni mahali gani kuna matatizo, kwa sababu tunataka kazi hiyo itimie. Alice Wahome, vile vile mjumbe wenu wamesema kuhusu maji, na ningependa kusema tumekamilisha awamu ya kwanza ya Kandara Water and Sewage ambayo ilikuwa milioni 900. Tunazungumza na watu wa ADB kwa sasa tutafute pesa ingine. Tunakadiria 1.2 billion ya maji ya Kandara hapa, Kenol, kuja hapa Muruka na sehemu hii yenu, na tutaketi chini na viongozi wa hapa tujue hiyo mpango ikitimia, pengine baadaye mwaka huu ama mapema mwaka ujao, tutajua vile kazi hiyo tutaendesha tukiwa pamoja. Mwisho ni ile mpango yetu pia ya mambo ya stima. Tunajua stima haijafika kila kijiji, bado kuna kona ambaye bado iko giza hapa na pale. Ngawaje tumefika watu karibu 1120 hapa Kandara ama hapa Murang'a, bado budget yetu ya mwaka huu na mwaka ujao tumeweka pesa bilioni 2 karibu na nusu ya kuunganisha watu wengine 1035 kwa stima hapa Murang'a. Na tunataka tushirikiane na hawa viongozi, kwa sababu maendeleo ya Kenya haiwezi kukwama. Tunataka kazi hiyo iweze kuendelea, kwa sababu ndio kazi mlitupatia tukiongozwa na Uhuru Kenyatta kutekeleza katika taifa letu la Kenya, ili Kenya iweze kubadilika. Niko katibu. Tuko pamoja? Tuehamwe. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, mbali na hii story mingi mnasikia kwa Kenya na maneno ile inaendelea, mimi nataka niwaambie, mimi kama naibu wa rais, ile kazi Uhuru Kenyatta alipatiwa ya mambo ya barabara na maji na kusomesha watoto wetu na vyuo kama hii na mambo ya kuunganisha stima, hiyo ni kazi mimi nitamsaidia rais kuhakikisha ya kwamba inaenda mbele na haikwani. Huko na wengine pia wanatusaidia kwa maneno hiyo ingine ya kuendesha siasa, na wanafanya bidii upande hiyo, mimi nafanya bidii upande hii. Ni namna hiyo. Lakini Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu. Na shida ya Kenya sio shida ya viongozi na mamlaka na vyeo. Shida ya Kenya ni wananchi wanaohitaji barabara, maji, stima, watoto wasome na pesa kwa mfuko. Hiyo ndio tatizo kubwa ya wananchi. Na kabla hatujatatua mambo ya barabara na maji na kuunganisha stima na kusomesha watoto na kuhakikisha kwamba iko pesa kwa mfuko ya wananchi, mambo ya mamlaka na vyeo na siasa itakwama. Ama ni aje watu wa Kandara? Si namna hiyo? Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Mimi nawauliza wabunge, MCAs, wananchi wa Kenya, sisi wote tukubaliane vile tutaenda mbele kwa pamoja. Sisi wote tumesema hatutaki tena siasa ya chuki na ugomvi na ukabila. Tunataka tuungane, tuwe watu wa taifa moja, wa lengo moja, wa kulenga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukitembea pamoja. That is what we want to do. Na hatutaki mambo ya chuki, na hatutaki mambo ya ugomvi. Na hata katika mjadala ambayo inaendelea,
watu wasilete mambo ambayo itagawanya wa Kenya. Tunataka mambo ya kuunganisha watu wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuwa hapa Kiranga Boys, wameniambia maneno yao, tumekubaliana tutajenga dormitory. Mwalimu mkuu wa shule yetu hapa na primary school, na mimi nataka niseme kwa primary school, asanteni sana kwa kupatia ardhi ya kujenga chuo hii. Huyo mama ameniuliza ya kwamba hawana ua ama fence ya primary school iko hapa juu, si ndio? Kwa hivyo madam, nitakupatia shilingi 1500 uende ujenge fence. Wewe utengeneze fence ya shule. Na kuna naona kuna mahasla hapa wengi. Namna hiyo. Alisa ameniambia kuna wamama na kuna vijana mahasla wako na hii ambao wako na biashara biashara na mambo yao wamejipanga namna hii namna ile. Namna hiyo. Na mnajua hiyo kazi ya kuhustle mimi ndio mwenyewe. Naelewa. So nitapatia Alice shilingi 1,000,000 ya hawa mahasla wajipange na biashara. Namna hiyo. Kama mnatakaje? Maneno ya kujipanga. Na tunajipanga na biashara. Tukienda mbele. Mimi kwa sababu bado kuna bus tulinunua mimi na Alice ya shule ya Kenyoro. Kenyoho hapa mbele, bado tunaenda kupatiana hiyo bus baadaye. Lakini mimi nataka niwahakikishie mimi nitarudi hapa tena mpaka maendeleo ya Kandara ikamilike. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kuna mrembo mmoja anaitwa Mudhoni ameniambia huyu msupu huyo. Huyu mrembo anaitwa Mudhoni amekuja akaniambia pale ati sorry. Anataka nimlipie fees asome. Mpaka akuwe daktari kama mimi. Lakini sasa akaniambia mama yake ni driver wa Uber. Ameniambia. Sasa nikamwambia huyu mrembo, sasa badala ya mimi kutafutia pesa ya fees, nitamnunulia mama yake Uber. Hili wakati anaendesha hiyo Uber, asiendeshe Uber ya mwingine. Alafu atanisaidia kusomesha huyu mrembo. Namna hiyo. Sasa wewe Ali, utakupatia hiyo Uber, utaleta next week, upatie huyu mama. Huyu ndio mama yako. Asante sana. Okay, Mudhoni. Asante sana. So, asanteni sana. Mimi nimeshukuru. Wewe, Alice, nitapanga sana.